kubwa na kijana wewe toka hapo unakuja nini? Mtu watano. Achi watano. Unajifanya hapa. Ngoja. Achi ni watano hapo unajifanya mbavu. Mbavu kitu gani? Yaani kijana kuulize umetoka mahali umetoka. Kijana ulikuwa na ule huko chini. Wewe kijana unakuja hapa nini? Kudadipia soko. Wa. Kijana unakuja hapa kudadipia soko. Wakafinya ni wanani? Watano. Na hata kama akuwe ni watano. Unababa ufala ubwaki ni. Wewe wacha ujika. Wacha ujika. Wacha ujika. Wacha ujika. Wacha ujika kijana kwana. Hata saindo na real. Na mwanaume mwenye anajua mahali safi angalia hapa. Mwanaume ni mimi. Eh. Akalia bwana. Na mwanaume atisa. Eh, zeni mnatupea feeling bana. Tunapatia feeling. Wewe kijana unapenda kushikashika wasichana. Atakupeteka atakushika nini? Wacha kijana, wacha kijana nikuambie. Unatakia. Kitu kama hiyo. Unaona ukiwa na msichana unajipata ngati mwenyewe tu hivi umeguza. Sio wewe, si kukupenda kwako. Ni bafu. Ni bafu. Ni bafu ya mtu wako nyuma. Tafadhali. Na ni bafu yangu bwana, ni bafu. Na kaga tu hivi hivi tashikashika tu hivi. Ndio wewe unachota timbavu baba. Si ni bafu yangu bwana. Kama ni wangu ni wangu. Ni bafu yangu bwana kijana, wewe toka hapo unakuja nini? Mtu watano. Mtu watano. Achi watano. Unajifanya hapa. Ngoja. Achi ni watano hapo unajua timbavu. Mbavu kitu gani? Yaani kijana kuulize umetoka mahali umetoka. Kijana ulikuwa na ule huko chini. Wewe kijana unakuja hapa nini? Kudadipia soko. Wa. Kijana unakuja hapa kudadipia soko. Wakafinya ni wanani? Watano. Na hata kama akuwe ni watano. Unababa ufala ubwaki ni. Wewe wacha ujika. Wacha ujika. Wacha ujika. Unatembea na mzee pia. Wacha ujika kijana bwana. Hata sahi ndo na real life. Kitu kingine. Kitu kingine. Mzee kama huyo na wewe ni watano. Kila mwanamke ako na bafu yangu. Kila mwanamke ako na bafu yangu. Kila mwanamke ako na bafu yangu. Bafu gani kukusaidia? Acha huyo. Wacha tu hata niende na huyu. Wewe kijana ni bure bwana.